wasalimie. Asante. Asante sana. Keumbu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa kutembea Kisii. Pili tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno ya maendeleo, maneno ya Cancer Center ambayo umeleta hapa ya 3.5 billion. Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Ya tatu tunashukuru sana kwa sababu ya budget ambayo umetupatia. Saa hii Kisii tuko na budget ya pesa mingi sana, about 2 billion ya kuunganisha stima kila mahali. Haswa hapa Nyariba Harichache, huyu mheshimiwa Zairi Janda ameweka milioni 300 ya kuunganisha stima hiyo area yote. Tunakushukuru sana kwa sababu ya hiyo, Your Excellency. Lakini tuseme kitu moja. Leo Your Excellency nimefurahia sana ya kwamba sasa hivi tunazungumza maneno ya national. Tunazungumza kama wa Kenya sisi wote. Jamii ya Mkisii, unaona tumekuja pamoja kutoka vyama tofauti kwa sababu tunataka maendeleo. Mwezi uliopita ama mbili ambazo zimepita tulikuwa na wasiwasi. Kila kiongozi alikuwa anasimama anazungumza sehemu yake. Kiongozi akisimama anazungumza kwao. Sasa sisi wa Kisii tulikuwa tunashindwa. Sasa nani atazungumza juu yetu kwa sababu kila mtu alikuwa anatetea kwao. Kila mtu akiongea anatetea kwao. You know, sasa leo nimeona Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Rais wamekuja sehemu hii pamoja kuzungumza maneno ya maendeleo. Hiyo ndio tunataka tuendelee. Na wewe Your Excellency ukaendeleza zaidi, ukashikanisha chama mbili, ukasema ya kwamba watu watoke wengine wakuje watusaidie. Hiyo ni mzuri sana. Lakini mwana minto Simba, kwa kwa kirambu ya mwono kwanza. Mkua hegwa. Mkua hegwa. Kwa sema na wami wake. Mkua hegwa mo deputy party leader. Lakini mwono kwa chimotwe. Lirie umoga kori yako chikoegwa mo PS buwa ye. Ikiana acha hegwa buwa ye. Genda gari yo mota inga nkwa ngeto bo deputy party leader aso bo PS bo rivo ko ego bwa bo tano ta ko rusi bo gero ko rusi na itise itoga go se bo ami to aki na inchenge karakari mo inoga mo inari to konyora bo bere na mo inoga to konyora bo bere nto gwe karakari to nyora tu abere bia emi akere go chimo tutu maku e banga gore ya siasa ekina kitu ta eto ko korobono tu e karakari no buororo kero montaru anense ense moya aye na ndituru aneiga lakini ndituramo twakoregas moanjira nirebaigo mbare ga banjire ngoro kiasa moko ari banjire mbiya mono sana